Dozen Selection. Yes, niko na Fighter, meneja wa Phina, moja warembo ambao anafanya vizuri kabisa, na meneja yake ni naye hapa. Na vitu vidogo vya kuzungumza naye saa hii. Bro, inakwaje? Babu kubwa inakwaje? Namshukuru Mungu. Hongera sana. Hivi Fighter, kwanza hii Fighter ilikuwaje mpaka ukajiita hivyo yani? Kwanza kwa sababu naona kama hujakosea kujiita Fighter. Nadhani ni jina, japokuwa wenyewe wanasema Waswahili jina linaumba au kitu fulani kinaumba. Ni kitu ambacho nilipata bahati ya kuitwa Fighter na watu wao ndio wamenipokea na watu wao ambao wananisupport mpaka leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na watu mimi ndio watu wangu na marafiki zangu. Okay, sawa. Yes, hapo umeshika cheti ambacho Phina amepongezwa. Umekuja kukipokea hapa. Ameshinda tuzo ya muziki Tanzania kwa mwaka 2021. Yes, katika kipengele cha Best Upcoming Female na Best Performer. Kwa hiyo kwa 2021. Yes. Ilikuwa ndio mwaka ambao Phina amekuja kwenye game na akachukua mwaka huo tayari. Nataka nisikie comment ya kwanza kabisa kati tunaacha kufanya kazi na Mario, unaenda kufanya kazi na mtoto wa kike Phina. Ulikuwa unasikia comment gani? Mbaya na nzuri? Mimi ni mfanya biashara na kuna ufanyaji wangu biashara nakutana na comment nyingi kabla sijaanza biashara. Sana biashara yangu huwa nachunguza. Kama mimi nilikuwa manager wa msanii fulani zamani, kwangu mimi sikuona ugumu wa kuwa manager wa msanii tena mwingine. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, nishukuru pia timu yangu ambayo kila siku tunapambana usiku na mchana kufika kwenye hatua ambazo kubwa na za kimataifa. Leo tumechukua hii cheti na kiukweli mimi binafsi nimefurahi na nawapongeza sana wizara na uongozi mzima wa BASATA. Wanakifanya kitu kikubwa na tuko karibu yao, tutashirikiana nao. Yes, unafanya makubwa sana. Phina anasogea sana kwa watu wakubwa sana. Juzi tu leo kwenye tuzo za Sound City pale ameperform bonge moja la performance, lakini pia kuna kingine ambacho sasa hivi nimekiona. Nilikuwa tunawaza siku nyingi sana. Mameneja wanapambana sana kufanya msanii afike sehemu fulani. Nataka ni kusikia comment yako. Kipengele kipi ambacho kimeongezeka kwenye tuzo za mwaka huu za mwaka 2022 ni kipengele cha meneja bora. Unapokeaje kwanza hii? Kwanza nimepokea kwa furaha mno. Yani unajua mimi ni mpambanaji wa music ambapo tulikuwa hatuna sio heshima, hatuna ile stahiki ambayo tunatakiwa tupongezwe kama vijana ambao tunapambana. Unajua hata mimi napambana napata pesa, lakini nikipata tunzo inanipa heshima na nguvu zaidi. Kwa ni kitu ambacho nilikuwa pia napigania, hata BASATA, KOSOTA, kote nilikuwa naenda napambana tupate katika kipengele bora cha meneja bora wa mwaka. Kwa hiyo ni kitu kizuri, kitatupa motisha kwa kazi ambazo wanafanya mameneja wengine. Mimi kwangu na appreciate, wanafanya kazi poa sana. Kwa hiyo kitatupa nguvu na kitatupa chachu ya kupambana kwa speedi ambayo wengi tunaona kila mtu anaopambana anajulikana, yule anapambana, yule hapambani, yule anapambana. Kwa hiyo tukishapewa raundi ya pili sasa kila mtu ataanza kufanya vizuri zaidi. Unataka kushiriki? Lazima, yani hiyo sio swali. Hili ni kitu ambacho lazima nitashiriki na nitaungana vizuri na BASATA na nitashirikiana nao kwa hali na mali. Sasa tumalize mwisho kabisa. Wakati Phina anaperform kwenye tuzo za South City, akatana panda pale mwanzo kabisa, akawaambia watu wote waliokuwa mle ndani, akamwambia remember this face. Wewe ndio ulimwambia. No. Ni kitu ambacho amewaambia West Africa. Nishafika, nafanya ya kwanza, nitakuja ya pili ni mimi. Kwa hiyo nikija ya pili hamtanishangaa, mtanijua mimi ni mtu fulani. Na alimaanisha kwa lengo zuri sana, kwa maana ya Tanzania na East Africa tunaenda mbele zaidi na tunafanya vizuri. Kwa hiyo tumkumbuke na tumuangalie. Na kiukweli tumetoka pale, kesho yake vikao vilikuwa ni vingi, mambo yalifunguka, show ilikuwa ni kubwa, East na West wote walifurahi. Kwa hiyo sisi tuna appreciate kwa kile ambacho tumeenda kukipresent kama taifa, maana ile ni taifa. Tumeenda wasanii kadhaa wa East Africa na wote wamefanya poa. Okay, wanasema pia amkuwa karibu wasanii wa East Africa, wa Tanzania zaidi. Amkuwa karibu kabisa, hata kuona picha pamoja haikuonekana kabisa. Yani Phina na Zuchu. Why? Amkuonana? Sizani, kwa sababu sisi tumefika siku ya event. Sisi tulichelewa kwa sababu tulitoka South Africa. Kuna mambo ya mliona, tuenda kufanya media tour, tuenda kufanya mambo mengine haya music pia. Kwa hiyo tulidelay tiketi yetu, tulifika siku ya event. Na hata tulipofika tulikuta kila msanii ashafanya sound check.
na muda wa show wenzetu wana utaratibu mmoja, sio tu backstage, basi utaratibu wao mwingine unakuaga kila mtu anakuwa na room yake ile ya kukaa. Kwa hiyo nadhani hiyo hata kwenye watu wa nje unakuaga muone sana. Mimi nadhani wewe umeona picha ya Lema na Lugha katika ile event. Kwa hiyo ni wasanii wengi pia picha hawakupata kwa pamoja, lakini ni wasanii ambao mimi nimekutana na wasanii wote wa Nigeria, wa East Africa, wote nimekutana nao. Kwa hiyo mimi namwakilisha Phina. Popote ambapo nipo mimi, ujue Phina yupo nyuma yangu au Phina yuko mbele yangu. Kwa hiyo tunapendana sana East Africa, na mimi sidhani hiyo comment imetoka wapi, na kusikia wewe na sijui kwa nini umesema hivyo, lakini tunapendana na Phina yuko tayari kuchukua muziki wa East Africa kupeleka mbele zaidi na kushirikiana na dada zake pamoja na kaka zake na watu ambao wapo katika muziki.